It's your boy Mosha Santos, and welcome back again to my YouTube channel. Thanks guys for the support. I appreciate, man. So today I'm having a new guest here, namely Yvonne. Yeah. Okay. And we're having mse mwenye mmemuona kwa hizo mavideo zingine. Anaitwa nani? Anaitwa Jeff. Okay, today let's bump to it. Today we're gonna discuss about Kenyan lookalike artists. As in sahi kwa internet, vitu zenye zimebreak internet ni hizo ma lookalike akina Kenyan Ruga, akina Jason Derulo, hata si Jason Derulo, Jason Derulo, akina Cardi B, Kenyan Cardi B, akina 50 Cent, umechiketa 50 Cent. Akina Nicki Minaj, lakini kuna vile samo unaona unafanana na Nicki. So, acha niulize sasa swali ya kwanza. Mnaonaje hiyo space ya Kenyan lookalike artist? As in unaona hiyo kitu inaweza kuwa source of revenue kwa hawa sio wenyewe wanafanana na hawa jamaa ama ni ujinga tu? Yeah. For me, like I feel I'll say wanafanana, like sasa una take advantage hapo, maybe if you are creative kama Ruga, like at least yeye alipewa permission na Ruga wa Nigeria. Sasa like alipewa nani Ruga wetu wa Kenya like permission akuwa na perform hivyo. Sasa tunaona at least ana hapo, anaweza fanya event zake hapo. It's maybe sasa wasu wa Kenya maybe tukue supportive in a way. Juwezi jua, maybe kuna mwenye ni creative then lakini Jason Derulo zi, wow, oh my god. Wachi hapa Jason Derulo. Huu wafanye comedy, achanena hiyo. Naona sahi ya kumbaka ya International Airport bana. Alright, sasa for me inaweza sema it's a good thing. People taking that advantage ya hizo lookalikes. Naona si mbaya. Kwa sababu najua sasa najua kani inategemea na mungu. Inategemea ni nani unakaa kabisa. Ni kweli. So mimi naweza sema si mbaya. Ukipata hiyo chance, even for me naona it's a good thing. Ya kuan pia, kwa sababu tunaona wasio na an. Juu ya hiyo tu, juu kufanana tu na msee. Naona tumetrend hivyo tu kabisa. Yes, so ni hayo tu. Thanks, thank you. Ndio hii swali ya pili about creative space. As in mnaona hao jamaa wame exaggerate kwa hiyo space. As in unapata mse kama Jason Derulo. Jason Derulo huyo wa Kenya alikuwa alipush sana mpaka Jason Derulo huyo majua kamsikia. Sasa ame exaggerate sana ama inafai kuwe hivyo ndo in order apateka kitu hapo. What's your view? Kwangu mi like I feel huyo Jason Derulo wa Kenya huyo, like yeye ame take to advantage juu like wase walianza kumwambia unakaa Jason Derulo, but on my view sioni akikaa sana, but maybe akipata do ata change, but for me akai sana Jason Derulo. But sasa at least yeye ana take advantage, anaenda kama ni TikTok, at least ameshajulikana juu ya nini, juu ya kukua lookalike wanani Jason Derulo. At least hata uzuri yao ama celeb wana appreciate that shows sisi wa Kenya tukiwa appreciate itakuwa tu way better, like hata kila mtu tu apewe chance ya kuania. Maybe kama itamsaidia in any way. So what about you? What about me? Can you repeat that? Kuna venye. Nilikuwa nauliza about your creative space on internet. As in kama wana exaggerate ama inafai kwa hivyo in order au wasilizo nini zao kwa international artists. Inafai kuwe hivyo ama wanafaa kuwa metulia tulia kidogo, wataonekana tu. For me naweza sema inafai kuwe hivyo. Sio nikiwa mbaya kuza kama sasa for example say we upate maybe kuna mtu anafanana na wewe. So at least usitamuinua tu. Juu anakaa kama wewe. Alafu kitu yenyewe ni bamba na sisi as Kenyans kuna vinyo tunapenda kusaidia nanga. So siwezi ona kama it's a big deal ama ni kitu mbaya. For me as I know that we inafai kwetu as a support.
ndio nafanana wewe, though hatujapatana tujaonana vizuri, but acha tuinuane tujue kesho itakuwa vipi. Yes, as for me, it's a yes. Do you know why I'm laughing? Because you look like Lil Nas. Yeah? You look like Lil Nas, man. Am I lying? No. Acha nilikuwa na to scare your view. Avenye tu nimekuona like I was like dang. Mbona anaka familia? Kume ni Lil Nas unafanya yeye. Lil Nas bana. Like unaweza taka Lil Nas akuwe role model wako? Eh? Unaweza kuwa maybe you are looking up to Lil Nas. Eh. Uruna sasa. Hebu jibu kwanza. Jibu kwanza hiyo. First of all. Acha kwanza lazima kwanza nimjue kwanza juu. Okay. Ni msa amejulikana sana, but sijai mfuatilia that much. Sijai dig deeper sana kumuhusu. So, okay, maybe nikifanya my own research, hapo ndeza decide sasa, not ama, if I have to. Something nita decide. Maybe sasa nikishangalia profile yake tujue, but as for me, sisi sema hapo, but wacha tutajua tu. Hey, bana, nikuwa nauliza, as in, mimi naweza penda tu nione tu ukinini outfit kidogo hapo. Eh. Bila napiga madress hapo. Eh. Ana cross nini? Cross dress. Sasa unaona hiyo utakuwa perfect kabisa. Perfect. No. Yeah, alafu sasa watu wataona. Sasa inaonekana kabisa hairstyle. Sio mbaki tu. Unajua sasa ile Lasa kikuona atakunini? Lilasa yake kuona anaweza kuitata kwa vidaki. Si mpigane mamunju. Ka ile fulani ile ya Montero. Mna wale dance kiouchi. By the way nikuulize sahi akuite uende international. Akuambie atakulipia ticket kila kitu. Ufike tu huko u dance kwa video yake kiouchi. Utakubali? Utakubali? Hapo subengia sana. Lazima tuchimbe. Tunasemanga tunafanana ndio. Rangi si tunafanana lakini hakuna kitabia tunafanya tu. Sasa as for me naweza sema hapo naweza mwambia mimi niko na my own dignity. Kuna vitu siezi pass. Ule udungo milioni moja hivi, $1 million. Tukata udance mkiwa hivi ndio. Your story. Acha tulize umada. Msaidie yake yeye. What if yeye apatiwe hadi si 1 million, 100 mil USD? Tuambie sasa. Sasa yeah. Nifanye nini? Like sasa umeambiwa umeitwa kwa Vixen kwa Nas. Anakupatia 100 mil. Then like nikuwe nivae inappropriate ama yeah. I can't do that. Like saa ingine dignity ni kitu ya maana sana. Like internet never forgets. Unafaa kujua like uko na future. Maybe sasa imagine watoto wako wakikuona wanasema like utawa explainia nini hata kama ni do like what about another perspective. As in wanaona yes uko hapo ndeze umevaa inappropriate but you are bringing something on the table. Yani si usheona wakina Saru sio kuna mama zao nini but sasa wezi bonga juu kila kitu ana provide dinga iko hapo nyumba iko hapo unafikiria sasa hebu uda umkeo kuna unafikiria mzae wako ama mama atakuwa na watakia as long as unao nini as long as unafanya mambo yako hapo siku hiyo hapa perspective me, bora huko suna unaji consider like aya kuna do then after do kuna fame then si ni ile yenye unafaa kujua like utaingia watu wakupende tu mara moja then once urudi chini unajua ndio utakuanga like kuna kaa peke yako unajiuliza mbona nilifanya hivyo ama nini like wakenya washabambika maybe wamebambika nayo once na ni hivyo nishaisha then after hapo what's next hapo hakuna poi sikia vile unaona
So manzi tuna nashukuru, mimi personal nashukuru kwa hizo juu ndo mniuliza hivyo. What about you? Ukipatua 100 mil saa hii Moshi USD, will you do that? Huwa nakafanya. Una lock mimi yako sokei. Unajua mimi naweza fanyaje? Naambia tu as long as tu ngome na play majuu. Si Africa. You ni worldwide. Like you ni international artist. Oh, lakini I'm joking guys. Don't take serious manzi. I'm joking. Siwezi. Mimi nilikuwa nauliza tu swali. Nilikuwa nauliza tu nione their views. umaskini sifanye ni kwa azimu. Dignity, unajua sasa mimi kwa my space mimi ndo kwa naumia. Yeah. Nikiwa mwenyewe, okay, niko na si ni kama nani? Huyu ponster. Huyo anaitwa Khalifa. Mia Khalifa. Si unaona waswali nini na Drake ilikuwa past but sasa imekuja kuonekana sasa wazi. Sasa hii ni bilionea lakini sasa inamdrain. Jo alisema vile wasio wana wasio na mcheki siku hizi wanamuona tu ni kama anaendelea kufanya hiyo kitu na aliacha. Unaona bado itarimain tu kwa wase. Si ndio juu internet is maybe hata sisi maybe alifanya hizo vitu tukiwa wadogo. But sasa ona sahi sisi tushajua. At least kama angekuwa na boundaries zake, maybe hata angefanya once na ni hata once itakukost milele kabisa. So unafaa kuconsider choices zako zenye unatake kwa maisha. Like kaa ujifikirie tu, unajitaka mkutano unajiuliza like itakuwa sawa nikifanya hivi na hivi. Usirush tu ama maybe you go in need of something, like consider tu choices zako zenye unafanya. Yeah. Sasa unamaanisha msio akiwa na yani kuna msia kuna doba ataishi the happiest life but kuna msia tu ako ana do lakini jua kuna hiyo peace. Yeah, ina peace. Yeah. Anaishi fiti hivyo ndo na try kusema si ndio? Yeah. Okay, sasa acha tuninia mwisho. So Lil Nas. Okay. Ushisikia hata line moja yake man? Kama I told you. Kuna hizi mobs zimekuwa zikitrend TikTok. Unajua kuna ile design una scroll tu TikTok TV, una scroll tu. Unasikia kuna hii moja inaenda aje. Anajaribu kukuja lakini haikuji. Inaenda ama sio hiyo wanate. Sio hiyo. Lakini ndio. Inaenda jana natafuta kale ka sauti yake ile na. So ilikuwa inaenda I told you long ago on the road agawara. Waiting for. Jamedi. Hiyo sasa hivyo. Angalia kamera kuone bwana kidogo. Another time. Mzee mu comment hapo chini kama nakaya. Huyo msee if truly mtuambie sasa next video tufanyaje. Kama mnataka kama lakini outfit amekata. So acha tumalize na Ivona tuambie social handle zake. Bedhi ni soshi pia hapo nini? Hapo TikTok. Hapo soshi mbaya sana. Ngoja ni simu yangu. Acha mimi. Na vile nimekuja. Aya by the akisishikani hata ni zangu like but IG ni it's just ivy_gatwiri. Yeah. Then TikTok ni Ivon_Tweri. Mkini kosa mnakuja mnauliza Mosha. Like a confirm me. Kwani umesahau ulikuwa unajitaka kitambo Minaj? Change. Like ilikuwa utoto, ilikuwa tabia za high school, yeah. And stuff. Nizo ati classmate wanaku nickname. Nini?
Next is Sasani Minaj. No, no, no. I'm Yvonne. So actually, Nas, by then, we're badilisha social media. All right, mnitafute pale kwa mtandao. Hey. Linas tena. Ni sawa. Ndio hiyo sasa. Nashukuru. Funga, funga.